Almost on the stroke of midnight, the Governor and the Prime Minister saluted the new flag. Tangu wakati wa uhuru, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikisisitiza swala la afya na lishe bora, na hivyo kumekuwa na jitihada mbalimbali katika awamu tofauti za uongozi zenye lengo la kupunguza matatizo makubwa ya lishe yanayoikabili nchi yetu. Na katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nayo imekuwa mstari wa mbele katika kusukuma ajenda ya lishe kitaifa, kikanda na kimataifa, ikifahamika lishe bora ni msingi wa nguvu kazi imara. Kisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ndugu viongozi na wananchi, swala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni swala la ustawi wa jamii na ni swala la usalama wa nchi. Katika muktadha huu, serikali imeendelea kusimamia uandaaji wa mikakati, mipango na miongozo mbalimbali ya kuongoza utekelezaji wa afua za lishe nchini. Wizara ya Afya ikiongozwa kwa umakini na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ilikabidhi Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania jukumu la kuandaa mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji, uliozinduliwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 11, 2023 katika soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam. Nataka niwahakikishie Watanzania, mwongozo huu unaweza kutumiwa na kila Mtanzania, awe mjini, awe kijijini, awe tajiri, awe maskini. Ni mwongozo ambao unaakisi mazingira ya Kitanzania. Mtu ni afya na afya ni mtaji. Karibuni katika vipindi vyetu vya lishe bora ni mtaji, vipindi ambavyo vimeletwa kwenu na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo, lakini vile vile kwa kuwashirikisha na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania. Leo tunatayarisha chakula cha mama anayenyonyesha. Nafikiri mnajua umuhimu wa mama anayenyonyesha. Mama anayenyonyesha anahitaji yeye mwenyewe kuwa na afya njema, lakini vile vile aweze kupata chakula cha kutosha ili aweze kupata maziwa ya kutosha kumnyonyesha mtoto wake. Vipindi hivi vinafadhiliwa na Umoja wa Ulaya chini ya mradi wa AgriConnect. Na mimi kwa majina naitwa Margaret Natai, mimi ni afisa lishe kutoka Wizara ya Kilimo hapa Tanzania. Karibuni sana. Lishe bora ni mtaji, ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji, maendeleo ya elimu. Lishe bora ni mtaji, kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni mtaji, kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha yetu. Katika kipindi chetu cha leo tumewaalika wataalamu wawili. Tutakuwa na Doris Mollel ambaye yeye ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Doris Mollel Foundation inayoshughulika na watoto njiti. Tutakuwa na Dr. Ahmed Galib kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo Zanzibar, ambaye wote tutashirikiana katika kipindi chetu cha leo ili tuweze kuona maandalizi ya chakula cha mama anayenyonyesha. Doris pamoja na Galib, karibuni sana kwenye kipindi chetu. Asante sana Mama Natai kwa kutukaribisha katika kipindi hichi cha lishe bora ni mtaji. Kiukweli mimi pamoja na Dr. Ahmed Galib tunafurahi sana kuwa hapa kwa ajili ya kuwafundisha wakina mama wanaonyonyesha namna bora ya kuandaa chakula kizuri chenye lishe cha kuweza kuwasaidia watoe maziwa ya kutosha kwa ajili ya makuzi mazuri ya watoto wao wachanga. Na ni kipindi ambacho huwa wakina mama wengi wanajiuliza nipike kitu gani au nile nini ili maziwa yatoke mengi, lakini maziwa ambayo yanaweza kumfanya mtoto akakua vizuri. Kwa hiyo Dr. Ahmed leo atatuandalia matunda pamoja na kupika mboga za majani, na mimi nitaandalia ndizi za maharage pamoja na samaki. Ni chakula ambacho hata mimi nilikuwa nakitumia sana wakati nanyonyesha. Nafurahia leo mtoto wangu ana miaka mitatu nikimwangalia ana afya tele. Ni kazi ya kile chakula ambacho nilikuwa nikikiandaa kwa ajili ya kutoa maziwa ya kutosha
mengi kwa ajili ya mtoto wangu kukua vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kuandalia chakula hicho. Vipindi hivi vimeandaliwa ili kuelimisha aina mbalimbali ya vyakula kwa kuzingatia makundi sita ya chakula kama ilivyoainishwa na miongozo ya kitaifa ya chakula na ulaji. Chakula chetu cha leo kinatoka katika makundi sita ambayo kama mnavyoona katika picha hii ambayo tumeionyesha hapa, tuna kundi la ndizi ambalo liko katika kundi hili hapa, lakini tuna samaki ambayo ni kisehemu hiki hapa, tuna maharage yametoka katika kipande hiki hapa, matunda ambayo ataandaa Kalim yametoka hapa pamoja na mboga za majani. Kwa hiyo utaona sahani yetu imejaa, imesheheni vyakula ambavyo vimechukuliwa katika kila kikundi kimoja kimoja, tumechagua chakula kimoja na kutengeneza sahani ambayo sasa ni mlo kamili. Swala zima la kupika linahitaji usafi. Kwa hiyo kabla hujaanza chochote, unapoingia jikoni, jambo la muhimu sana kunawa mikono, kuhakikisha kwamba mikono yako ni misafi. Lakini pia sio mikono peke yake, kuna swala zima la usafi wa mavazi uliovaa. Lakini vile vile kuna swala zima la usafi wa vyombo unavyovitumia, lakini na chakula chenyewe unachokiandaa. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana la kulizingatia, kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula ambacho ni safi na wala hakitakuwa na madhara kwa mlaji. Kwa hiyo sasa, baada ya zoezi hili la kuhakikisha mikono yetu ni misafi, nadhani sasa tunaweza kuanza zoezi letu la kuandaa chakula. Karibu Bibi Doris. Asante, na mimi niko tayari. Kwa hiyo ngoja nianze na kazi ya kumenya ndizi. Naamini msosi wa leo utakuwa mzuri. Huku nako naona mambo yanaenda bam bam. Huku mama, sisi tunaendelea vizuri. Ndiyo. Ndizi zetu hizi hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaweka kwa ngazi. Ndiyo. Kwa hiyo nimetanguliza hapa ndizi. Alafu nitaweka maharage, alafu nitakuja nitaweka nyanya chungu, samaki, alafu nitakuja nitaweka tena ndizi, nitawekea na viungo vitu. Naona maharage yalikuwa yameshachemshwa. Maana mtu asije akafikiri ndio unaanza na maharage mabichi. Na itakuwa kazi, sababu ndizi zinaiva haraka. Ni kweli mama, ni kweli. Kwa hiyo kuna muda inabidi uone unahangaika na namna ambavyo unaweza ukazifanya ziive pamoja na vile ambavyo unakuwa na vitu ambavyo unakuwa na vitamani. Mwingine anaweza kaika nyama. Mwingine anaweza kaamua kuweka samaki kama tulivyoamua. Mwingine anaweza kaamua kuweka kuku. Mimi nilikuwa napenda sana kutumia kuku na samaki. Sasa nimeshamaliza kumenya, nimeshaka kila kitu. Nataka nibandike sasa. Ndizi hazichukui muda sana. Hazichukui muda, lakini kitu muhimu ambacho napaswa kuambia, ukiwa unapika chakula chako cha aina yote kile, ni muhimu sana kuangalia kiwango cha mafuta unachoweka. Kwa mfano kama hapa chakula changu kinaonekana kingi kidogo, kimejaa. Kwa hiyo hapa nakisia kama vijiko viwili hivi vya mafuta ya kula, nitaviweka ili kuweza kunogeshea chakula chetu. Na ile nadhani ni swala la msingi sana, kipimo cha mafuta kwenye chakula. Maana mwingine anafikiri ukiweka mafuta mengi ndio chakula kinakuwa kitamu. Ni kweli. Lakini kumbe kiafya. Ni kweli da Margaret, mafuta yamekuwa yanasababisha maradhi yasiyoambukiza. Nitaweka chumvi. Tunasisitizwa sana kutumia chumvi kidogo ili kuepuka maradhi yanayotokana na utumiaji mwingi wa chumvi. Baada ya hapo nitafunika na kitakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Na mimi hapa nataka niweke mboga zangu jikoni. Ndio. Lakini kama alivyosema dada Doris kwamba mafuta hutakiwi kuweka mengi sana. Unaweka tu vijiko viwili vinatosha. Kwa ajili ya kukaangia vitunguu na carrot, tunachukua vitunguu vyetu. Tunakaanga kidogo. Kiasi tu, sio vingi. Unasubiria vianze kubadilika rangi kidogo, viwe rangi ya brown kwa mbali. Visiungue, sivyo? Visiungue. Vikiungua sana unapoteza virutubisho. Vikianza kubadilika rangi, unaingiza carrot yako kidogo.
kidogo tu, sio nyingi. Vikishawiva vizuri, tunachukua mboga yetu kidogo, tunaweka ndani ya mchanganyiko wetu wa vitunguu na karoti. Usisahau kuweka chumvi katika mboga yako kidogo kwa ajili ya kuleta ladha ya chakula. Chumvi ni muhimu sana pia ili kufanya chakula kiwe kitamu kwa ajili ya mama anayenyonyesha. Baada ya hapo, mtazamaji wetu, tutasubiria kwa muda kidogo mboga yetu iwive. Hebu waeleze watazamaji, mboga ipikwe, kwa nini isipikwe sana? Ina madhara gani? Mboga kwa sababu ina vitamins ambazo zinaharibika kwenye joto kali. Kwa Kiingereza wanaziita zile vitamin heat sensitive. Kwa maana hiyo, unapoipika sana mboga yako, zile vitamins zinaharibika kwa lile joto kali. Dr. Ahmed, hivi unajua matunda pori mengi huwa yanadharaulika. Kama ukwaju, buyu, watu wengi wanadharau. Lakini leo umetuandalia zambarau. Haya matunda mimi mwenyewe huwa nayapenda sana. Lakini natamani uwaelezee watazamaji wetu, haya matunda na faida gani mwili? Matunda kwa ujumla wake, kama tulivyoonesha pale mwanzo, kundi zima lile la jamii ya matunda lina faida sana katika mwili wa mwanadamu. Kwanza, virutubisho vingi sana vinapatikana kwenye matunda. Virutubisho vingi, yani maana yake vitamins nyingi sana zimo katika matunda. Lakini matunda kama haya ya zambarau, unapokula unahisi ndani yake kama kuna nyuzi. Zile kwa kitaalamu wanaita fiber. Sasa zile zina faida nyingi sana katika mwili wako. Hasa hao mama zetu ambao wananyonyesha. Fiber zinasaidia kwanza kumpunguzia uzito na mafuta mwilini. Lakini pia fiber zinakufanya wewe usihisi sana hamu ya kula mara kwa mara ili ukaja ukaongezeka uzito mkubwa sana. Asante sana Dr. Ahmed kwa kutuelezea umuhimu wa matunda haya. Unajua matunda haya ukiangalia, wengi unakuta hata hawajawahi kuyala, wanadharau akiyapita barabarani, unaona matunda gani meusi hivi. Lakini haya matunda ni muhimu sana kama vituelezea dokta. Ni matunda hata ukiyaona rangi yake ni ya zambarau, na ameshatueleza namna ambavyo yanafanya kazi katika miili yetu. Kwa hiyo watazamaji wote ambao mnatuangalia hivi sasa, tuendelee kuthamini matunda, hasa matunda pori, yani matunda ambayo yana thamani kubwa sana kwenye afya yetu. Mimi mwenyewe ni mpenzi wa matunda haya. Hapa nilipo natamani kula hata ili moja. Onja. Ili niweze nikumbushie, maana nikiaonaga hivi huwa nayatamani sana. Haya matunda tukiwa wadogo tulikuwa tunakula. Lakini siku hizi tumekuwa wakubwa, tunaenda kula matunda ambayo tumeyazoea. Apple kutoka South Africa. Lakini kumbe haya ni matunda ambayo yako kwenye mazingira yetu ambayo tulitakiwa tuwe tunakula ya kutosha tu. Kwa maana hiyo hata gharama ya chakula inaweza ikapungua, kwa sababu si unakula matunda ambayo yanapatikana kwenye mazingira yako. Ndugu watazamaji, nafikiri sasa umefika ule muda tuliokuwa tunausubiri sana, muda huu kiona chakula chetu. Maana yake chakula sasa kiko tayari. Doris, chakula chetu kiko tayari, sasa tunataka tupakue ili wote mkione kinavyofanana, lakini pia tuweze kuona hata matunda ambayo yameandaliwa na Dr. Ahmed na chakula alichokipika, pia mboga zetu za majani. Na hizi ndo mboga zetu zile tamu za rangi ya kijani. Za rangi ya kijani. Chakula chetu kinanukia. Nasikia kwa mbali. Unajua kile ambacho mama anakiingiza ndio kile ambacho mtoto anakipata. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana ukiwa kwenye kipindi hiki cha kunyonyesha miezi sita. Ukienda hivi una uhakika wa maziwa ya kutosha kabisa kwa ajili ya mtoto wako. Mimi nafikiri dada Doris. Wewe ungepakua. Kweli? Umeamua. Sio wewe ndio ungeanza. Ladies first. Ladies first. Masuala ya ladies first. Na mimi nimepika kwa ajili ya wanawake wanaonyonyesha. Naona Doris unaweka na maharage ya kutosha. Ya kutosha, haya ni maharage mabichi. Sawa sawa. Naomba nikusogezee na mboga zangu tamu. Asante, nashukuru sana dokta. Kwa leo nimepikiwa na mzazi bari.
Kweli ndio utakuwa. Sasa mboga ya majani usibanie, maana unakuta wakati mwingine kijiko kimoja sasa ile haitoshi. Ah, kweli. Inatakiwa mboga nazo ziwe za kutosha. Karibuni jamani na nyie mpakue ili tule pamoja. Sasa na mimi nakupa upendeleo na wewe na wewe uanze. Sawa. Kidogo. Hivi ndizi hata Zanzibar zipo naamini. Eh, ndizi zipo Zanzibar. Samaki wapo. Samaki wapo. Hao ndio tusiseme. Hao wa samaki kule ndio kwao. Kini pia ndugu watazamaji, msisahau maji. Msisahau maji ni muhimu sana wakati wa kula. Uhakikishe maji yapo. Na maji ni sehemu ya chakula. Unajua watu wengi wanaweza kuhisi labda kuandaa chakula kama hichi inaweza kuwa gharama sana. Lakini kwa hapa jinsi kilivyo, ukiwa na 2200 tu unaweza kukala mlo kama huu. Juu kwenu Dr. Ahmed. Kwa kweli gharama hazitofautiani sana. Hata kwa Zanzibar nadhani mimi itakuwa inacheza umo umo kwenye 2200, inaweza kuongezeka kidogo au ikapungua kidogo. Lakini dada Doris, ndio. Gharama zaidi inategemea na wewe mwenyewe. Chakula unakipata kutoka wapi? Unazalisha mwenyewe au unanunua kutoka sokoni au unanunua kutoka shambani? Unapata kutoka wapi? Kama unanunua mwenyewe kila kitu, lazima gharama zitakuwa kubwa kidogo. Kama hizi mboga mboga, unaona hapa kama unazalisha mwenyewe nyumbani, inakuwa afadhali kidogo. Yeah. Napenda niwashukuru watazamaji wote mliokuwa mkitufuatilia katika kipindi hiki kizuri ambacho kimeandaliwa maalum kwa ajili ya chakula cha mama anayenyonyesha. Na niwashukuru pia wageni wangu ambao tumeshirikiana vizuri katika kipindi hiki. Doris pamoja na Halid, tukumbuke lishe bora ni mtaji. Wiki ijayo katika lishe bora ni mtaji. Tutakupa elimu ya vyakula mbalimbali. Na hapa mbele yetu tuna sahani ya mlo bora ambayo inatokana na mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji. Katika mikono yangu nina viazi vya aina mbili. Hiki ndio kiazi lishe ambacho kina rangi kama rangi ya carrot. Tunaongeza maziwa ambayo ni maziwa fresh ili tuweze kulainisha zaidi na vile vile kuongeza protini. Ana amefurahi kweli kweli. Lishe bora ni mtaji.